السلام عليكم، كاريبوني منيرة كوستل فود. leo naonyesha simple breakfast idea: mayai, mkate na vegetables kama mnavyoona, na chai yako. Na pia tuko karibu na kufikisha 20k subscribers. Kama hauja subscribe kwenye channel yangu hii, ni tafadhali, sijui unasubiri nini, huu ndo wakati wa kusubscribe. Na tutaleta mapishi mingi insha Allah. Kwa herini.